Mabibi na mabwana, usafiri wetu wa Jikunde Express umepita kwenye kituo cha kwanza, Lisaboni. Tumeshuhudia burudani, shangwe na bashasha za kutosha kutoka kwa wapenda burudani. Dereva wetu bado ana kiu ya kututembeza katika vituo vingine. Funga mkanda ipasavyo na safari yetu kuelekea kwenye kituo kinachosifika kuwa na watu wa karimu na wapenda burudani imeanza. Safari yetu inaanzia hapa 95.7 Seruza FM. Na moja kwa moja tutafika kwenye kituo chetu kingine ambacho ni Peramiho tarehe 4 mwezi wa 6 2022 katika uwanja wa tamasha. Peramiho tunakuja kuwapa burudani. Burudani imekorea. Seruza FM 95.7. Seruza FM. Tupo pamoja.